apumzike kidogo. Na akaambia wenye walikuwa naye, akasema, ambili dadi, mimi ni mgonjwa. Mtoto mdogo wa miaka 6 wakaona ni kama ni jokes. Wakasema, wacha sifanye kitu kingine, tunaenda kanisani. Baada muda kidogo wakiangalia mtoto ni kama anajaribu, ni kama pofu, ni kama vitu. Yaani kaza kuona mshtuko. Yule alinipigia simu, I was playing this instrument. Na alinipigia simu mishtuko mingi sana. Nikashindwa what is going on. Na kisi kumpigia baadaye. Na nikakaa kidogo, lakini yule akasema hapana. Hii call lazima ni pick immediately. Nikaenda nikampigia. Nikimpigia simu, yaani niambia tuko hospitali na akakata simu. Nikashindwa labda nini inafanyika. Kidogo hivi, maana mwingine mtoto akaniambia, bonge, mtoto wako ni kama kukufa amekufa. Lakini hatuko sure. Na akakata simu. So I was like, hii story inakuja lakini mimi niko ibada. Nikasema hapana, nasikia vibaya. Nikapiga simu azingii. Piga simu network inasumbua. Alafu unajua kiko uko nje, unapiga simu na huko unataka wewe kuja uimbe, ni vitu mbili tofauti. Unapigiwa simu mtoto wako hospitali, ni mgonjwa na ni kama fahamu zake ni mbaya, na huko anakuambia tunataka praise and worship wasimame, utafanya gani? Unasikianga ni kama dunia sasa haiendi. Vipi haziendi? Nikashindwa hapa leo. But nilijikaza. Nilikuja nacheza uzuri, praise ile haraka kaisha haraka, nikatoka nje. Nikaenda nikaambia sasa Mungu, mambo ni mawili bwana. Wewe unajua sasa inabidi hapa sitaomba na sitaambiwa niko na shida. Wewe jamaa, mambo ni mawili tu. Wewe unajua ni baba. Na nilikuwa nimesoma kwa Korintho, akaniambia mambo yote tunafanya mwenye anatimiliza tu ni Mungu. Nikamwambia wewe ni mzee wa heshima. Niko kanisani. Wewe unaona nimekuja ninaabudu. Tena nasikia ripoti ni mbaya. Sasa bibi Mungu, unajua ninazungumza nikiwa hapo nje. Nikamwambia Mungu, sasa unajua nataka tuongee na wewe. Tufanye sasa deal. Huyu ako hospitali. Apone, mimi niendeleze ibada. Na kama ataisha, itabidi nifunge virago. Na niende mambo mimi hata kama Mungu ndio msamihi kwa ile hali msamihi. Nilikuwa naongea kama wazimu. Sababu kiambia mtoto anakufa unajua unasikia uchungu ile yenye unasikia. So it was very painful. Wakanitumia mapicha by the way. Mtoto aongei, mpaka na yeye anasema peleka mtoto nyumbani. It was like nasikia ya uzima. So nikamwambia Mungu wewe ni Mungu wa uzima baba. Wewe ni mambo isilete aibu. Nikuje kanisani alafu hivi jitokee heshima mbaya, itanifanya pia mimi nasikia vibaya. So after hiyo muda kidogo nikasema tena nije kanisani, lakini nitapigia simu baadaye. So kidogo hivi nilikuwa nakanipigia simu. Na hiyo immediately mtoto alikuwa yaani mtoto hajisikii chochote. Na nikaambiwa atibu ongea yako na wewe ni kama nataka kuongea. Nikaona sasa alikuwa anajaribu kuleta sauti, alisema dadi ninataka soda. Na nikasema soda. Sasa mimi nikatuma pesa nikawatumia 1,200, nikamwambia just take that one, mlio soda kubwa, lakini mimi nani niko katika prayer mountain. I'll pray for you. Na immediately within 15 minutes, hata sasa 1 hour ama 15 minutes, kijana alikuwa ananiambia hao, nataka tuoge twende kanisani. Maana dada yangu kanisani. Hiyo ni mambo ambayo ilikuja mpaka nikakaa nikajiuliza, hii ni kama ninaona ni kama nimeujiza, ni kama yani na hata sikwambia mtu yote, it was about Sabini ndio nilimwambia. Mimi mambo yanapitia. Ilibidi wakati nitoka hapa Monday nilifika Kakamega, huko nikiingia Kisumu mapema sana. Nikataka kujua what is happening. Maana hiyo wakati alikuwa ameenda shule. Wakati nilifika shule nikasema, yule Mungu anaomba. Hadi sikataka tukufuate. It was that my son hakuwa. Lakini nilijifunza kitu kimoja. Wakati mwingine mhusishe Mungu kama kuna nguvu. Mungu hawezi kukuaibisha. Hajawahi. Wakati mwingine unaweza chukuliwa kama wewe ni wazimu, unakuja unapiga kelele mbele za Bwana, unaona wamechanganyikiwa ziana mbele na nyuma, lakini wewe unajua mbele yako na nyuma ni wapi. Haleluya. Unaweza kuja ukakaa ukasema wewe alichanganyikiwa, hayuko sawa, lakini kwa Mungu liko sawa. Sababu wakati nahitaji fedha, mamilioni ya pesa kwa hospitalini, yeye hapa sitahitaji fedha, naambia tu Bwana, wewe niwezeshe, Bwana ndiye ako na uwezo. Haleluya. Haya ni mambo ambayo lazima huo ndio utajiri wa Ukristo. That one is the richest thing in the Christianity. Kukaa mahali pale unaambia baba anataka kitu fulani kifanyike na anafanya, hiyo ndio
utajiri ambao unatafuta. As a Christian, lazima ukienda shuleni una command tu watoto waende na school fees ipatikane in Jesus name. Haleluya. Hiyo ndio utajiri kwa Yesu. Hiyo ndio utajiri. Ile hali ya kukaa mpaka unazorondeka, mpaka unasikia kizunguzuki kichwa na uma unaenda mara moja, kichwa daktari, yani unakuwa na stress. Yani kwa Yesu ni stress. Inamaanisha Paulo alikuwa anaambia kanisa kama la leo. Alikuwa anasema mimi ni Apolo. Mimi ni Paulo. Lakini mtuma wenu niliyetuma kwenu kwa mambo ambayo mnayafanya, mnaweza kupanda, tunaweza kupalilia, lakini yule ambaye anayagusa ni Mungu peke yake. Jina la Bwana barikiwe. Tumekuja mahali hapa tuna matumaini. Tumekuja mahali hapa kuna vitu tunataka zifanyike. Lakini mwenye kutuwezesha tu peke yake ni Mungu. Haleluya. Mungu ametupatia watu heshima wa kutushika tu mkono na kutupatia direction. Like kama bishop, kama pastor, kama reverend, kama wazee wa kanisa, kama wamama wa kanisa, kama vijana. Lazima tushikane tuseme mwaka huu tuna malengo haya, tuko na vitu hivi, tufanye hivi, tutengeneze vitu hivi moja na moja. Alafu napata kwamba tukimhusisha Mungu, mambo yetu yanakuwa mepesi kuyatimiliza. Haleluya. Lakini tukifanya peke yetu tukisema kwamba tuko na pesa, haitaweza. Haitawaka. Bwana asifiwe sana. Nikimalizia katika maisha ya Mkristo. Ukristo ni mzuri sana ukimhusisha Yesu na ukifanya vitu za Mungu hadharani. Ukristo ni mtamu sana ukimhusisha Yesu, ukifanya vitu vya Mungu ukimhusisha hadharani. Jina Bwana barikiwe. Wakati mwingine walikuwa wanatuambianga ati kwamba silent speaks more. Ati wanasema nini?